Moja katika sahaba anasema sijawahi kumtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam ila akiwa ni mutabasima. Tabasamu yako kwa uso wa mwenzako ni sadaka. Lakini labda mtu anaweza akapitiwa na masiku, labda hajawahi kutabasam kwa uso wa mwenzake Muislamu au hata asiyekuwa Muislamu. Lazima pia tuchunge hali za watu. Huwezi kwenda kwenye matanga ukawa ni mutabasiman fi wajhi nnas, watu wako katika huzuni. Kwa hiyo hali ambazo haziruhusu tabasum, taban hutakiwi uwe ni mwenye kutabasam ovyo. Lakini katika hali ya kawaida ya furaha, umekutana na mtu, mumesalimiana, yani sehemu ambayo tabasum haitoleta sura mbaya au haitoleta tafsiri nyingine. Tabasum ya mwanamume kwa mwanamume taban, lakini si tabasum ya mwanamume kwa mwanamke, ila ikiwa ni maharim, haina ishkali. Lakini tabasum ya kawaida ya watu wa kando ni lirijali faqat, na kina mama pia linisai faqat, kwa wanawake wenzao peke yao.